wakati wa MMPTV. Leo ni katika kambi ya wakimbizi wa Nyarugusu. Ni katika uzinduzi mkubwa sana unafanyika hapa katika kanisa la Kanda station ya kwanza. Mimi ni Chasi ila nimekuja kusanya. Tumetumwa hapa ni kambi ya kanisa la Maifera ambapo inakwenda kwa jina la Lakini kwa kama hayo tunaweza kusikiliza viongozi
imani za kumbuka.